baada ya kuingia kwenye maeneo ya maonesho, na tumewaletea huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari VTS, ambapo wataona jinsi tunavyofuatilia mabasi yote ya mikoani na nchi jirani. Na kingine kipya tutakuja kukifaidi ni kwamba sasa hivi tunafuatilia hadi daladala pia tunazifunga katika mfumo wa VTS ili kuweza kudhibiti changamoto za ukatishaji wa ruti. Tumekuwa nayo changamoto kwa muda mrefu, magari ya kutokufika maeneo ambapo leseni yake inamtaka afike. Kwa hiyo tumepata mwarobaini kwa sababu VTS imefanya vizuri kwenye mabasi ya mikoani na nchi jirani. Sasa tumeanza kudhibiti na mabasi ya mijini kwa maana ya daladala, nazo tunazifunga VTS ili tuweze kudhibiti kuhakikisha kwamba abiria wanapata haki wanayostahili, lakini pia watoa huduma wanaweza kutoa huduma zenye ufanisi. Pia tuna mfumo wa taarifa kwa abiria PIS, yani Passenger Information System, ambapo mfumo huu unamwezesha sasa abiria kutumia mfumo wa VTS. Ule mfumo mama wa VTS, baada ya kuwa mfumo wa VTS, sisi kupitia mfumo wa VTS tunaweza kuyaona mabasi yote ya mikoani na nchi jirani. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kwamba mifumo isomane. Kwa baada ya kuona sisi mifumo yetu inasomana, mfumo wa VTS unasomana na wenzetu wa Jeshi la Polisi wanaweza kuona mabasi yalipo na wamiliki pia wanaweza kusoma, tukasema na Mtanzania wa kawaida tumsaidie. Kwa hiyo mfumo tumeuanzisha wa PIS, mfumo wa taarifa kwa abiria, ambapo unafanya kazi kwa kumwezesha mtu ambaye yupo kwenye stendi anataka kujua mabasi yanayokuja kwenye hiyo stendi alipo yeye, basi ataweza kuandika tu anwani pis.latra.go.tz kwenye Google pale, itafunguka, atachagua vituo vya mabasi, atasema kama yuko kituo cha Dodoma labda yuko 88, basi itafunguka na itaonesha mabasi yote yanayokuja 88 Dodoma kutoka mikoa mbalimbali au kutoka vituo mbalimbali. Lakini pia kupitia mfumo huo pia unaweza ukiwa na namba ya gari ya abiria ambayo unatarajia kumpokea, huna haja kumsumbua kumpigia simu. Utaweza tu kuingiza namba ya gari kwenye huo mfumo wa PIS na itakuonyesha basi hilo sasa liko wapi sasa hivi, na itakuonyesha spidi 10 za mwisho ambazo basi hilo linatembea. Kwa hiyo utajua, na hata kama wewe mwenyewe upo ndani ya hilo basi unaweza sasa hivi ukakagua. Wakati mwingine mtu anakuwa amesinzia, akiamka anasema naona basi linakimbia sana, lakini sasa hivi kupitia mfumo wa PIS unaweza ukakagua ukakuonesha kwamba basi sasa hivi linatembea spidi kiasi gani. Na kwenye huo mfumo pia tumeweka namba zetu za kituo cha huduma kwa wateja ambazo utaweza kupiga simu bure bila gharama na kuweza kuhudumiwa. Sasa kwa mfano umeona changamoto ya basi linakimbia sana, kupitia mfumo wetu sisi tunakuwa tumeshaliona na tunachukua hatua. Lakini ikitokea wewe unahitaji pia kupiga simu, namba za simu pia tumeweka kwenye mfumo wa PIS. Tuna mifumo mbalimbali ambayo itaweza kuonekana, na mfumo wa mwisho napenda kueleza kwa ufupi sana ni mfumo jumuishi wa tiketi mtandao, tunauita Safari Ticket, ambao huo pia umeanza kufanya kazi mwaka huu, ambapo mfumo huo unaunganisha sasa mifumo yote ambayo inatoa tiketi, na tunaweza kupata mabasi yote. Unaweza kufanya booking za mabasi au za treni ya SGR au treni ya reli ya kati kupitia mfumo mama wa Safari Ticket. Unaweza download kupitia Play Store au kaupata kupitia tovuti. Kwa hiyo yote ni mifumo ambayo inaturahisishia kufanya kazi na inatuwezesha kwa kweli kupata takwimu mbalimbali za usafiri. Mpaka sasa hivi kioniza najua leo mpaka jana jioni, jana jumla ya mabasi mangapi imesafiri, lakini jana jumla ya miamala ya kiasi gani imepita kwenye mabasi yetu, na tutajua abiria wangapi walikata tiketi jana na kufanya safari zao. Kwa hiyo sasa hivi serikali ina taarifa zote ambazo inakuwa ni kitu kizuri sana katika kufuatilia sekta hii, na inakuwa ni rahisi hata kwetu kuboresha huduma pale ambapo kwa mfano tunahitaji labda kuongeza idadi ya magari kwenye njia fulani, tutajua wapi kuna abiria wengi wanahitaji huduma. Asante. Na nataka kufahamu au natamani kufahamu kuhusiana na huduma hiyo ya VTS hasa kwa daladala ambazo zitakatisha ruti. Pengine mmejiandaa adhabu, maana wengine wanapata hamasa kuungana na adhabu, pengine adhabu kiasi gani, watafanywa nini endapo watavunja hiyo miiko ya kukatisha ruti? Asante. Kimsingi kabisa kosa la daladala kukatisha ruti, adhabu yake ni kutozwa faini ya shilingi 250,000. Lakini sasa baada ya kuwa tumekuwa tukitoa adhabu mara nyingi na tukajua wengine bado wanadhani kwamba kwa hatuwaoni, lengo la mdhibiti sio kutoa adhabu, lengo ni kubadilisha tabia. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi kufunga hivi vifaa vya kufuatilia mwenendo wa magari VTS, ili dereva na mmiliki wote wajue kwamba wanafuatiliwa masaa yote. Kwa hiyo asipofika mwisho akikatisha route, maana yake ni yeye amefanya kosa la makusudi, na sisi tutakuwa hatuna muhali katika kutoa adhabu. Tutamwadhibu na tutachukua hatua. Na kwa sasa hivi kwa sababu daladala ndo tumeanza kuzifunga mwezi uliopita, sasa hivi tumeanza yule ambaye atakamatwa amekatisha route
ni wa kwanza tunamwelekeza, tunazuia gari lake, tunamwandikia fine na tunamwelekeza akaunganishe gari yake na mfumo wa VTS. Baada ya kuunganisha mfumo wa VTS ndio tutaruhusu gari iendelee kufanya kazi. Lakini itakapofika mwezi wa 7 sasa itakuwa ni lazima kwa mabasi yote ya mijini yaendelee kufungwa mfumo wa VTS, na hata basi ambalo leseni yake kisha wakati wake hatuwezi kurenew mpaka tuhakikishe kwamba limeunganishwa kwenye mfumo wa VTS.